Yeah. Black Genius. Le manager. Sitabidi bana tuanze kutokea saa hii. Jumi naona zishashiki hapa mtaani sana. Na you know how we do, man, me and my crew. When we come through, Buddha, hakuna kompe, juu tukisha tokea, the party is over. Yani, Buddha kamu kwa mbeboeka, weni ache ulikuwa jifanya unakuja nini? Ati ulikuwa nafikiria hapa, sisi ni wase wakurumia wasika nini? Ha, sikia, sinu wala kusema, we Itisha, Itisha, si tutalipa, talipa. I said Itisha, Itisha, tutalipa, talipa. Hey, Itisha, Itisha, si tutalipa, talipa. Hey, hatuwezi tukaogopa, maze kulipa, kulipa. Maze, tukiona waseka nyinyi, mnajaribu kutisha, kutisha. Lakini maze na kushow, Itisha. I said Itisha, Itisha. Maze, unafikiria waseka sisi hata tunakunywanga, atizi zinatoka hapa. Sukunywa makoktel. Maze vitu zinatisha, vitu zinatisha. Lakini we Itisha, Itisha, nitalipa, Itisha, nitalipa, nitalipa. Mpaka wale umeka nao, ndawalipia pia. So, si mind, juu sahi niko na kaa, saumia. Na nataka maze sahi sahi nimalizie. Hapa kwa hii club tu, tutapitia ATM, nichukue zingine kaa 50 tuingie the other club. So, please Buddha, Itisha, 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 mpaka masamaki. Itisha, Itisha, mpaka vitu kama mahamri, Itisha. Usiwe unatishwa, unatishwa. Juu hapa mabauza, pia ni sisi, tusha wa ingisha, ingisha. Kwa box, yani, nisha pea bauza, kituka 3K, woni head. Hawa ingine wote, nisha pea KAK. So Buddha, Itisha, Itisha, na wakitisha, wakitisha, wakitisha. Dibitisha, dibitisha, ambia bauza kuja hapa. Ambia ule msea, kwa naole wabende mwazuri. Tuataka ule msea rushwe inje sahi, so, Buddha, Itisha, Itisha, juu hakuna mtu anaweza tutisha.